Baada ya takriban majuma mawili ya kumuomboleza aliyekuwa naibu gavana wa Lamu Mheshimiwa Raphael Munywa, hatimaye alipumzishwa nyumbani mwao katika kijiji cha Umoja huko Mpeketoni katika kaunti ya Lamu, katika hafla ya mazishi iliyohudhuriwa na viongozi na wananchi wa tabaka mbalimbali, wote wakifika ili kutoa risala za rambirambi kwa familia ya hayati naibu gavana, huku baadhi ya viongozi wakitoa pendekezo kwa gavana Isa Timami kumteua mkewe Stella Tayo kama naibu gavana wa kaunti hiyo. Pengo imebaki hapo ambayo imewachwa na deputy governor. Naona mama ambaye amewachwa na governor anatosherea. Kwa hivyo ukikonsider kuziba hiyo simu ambaye deputy governor amewacha, tungekuomba mtangulie mama kwa sababu ameonekana ni msomi na ataweza hiyo nafasi. Huyu msichana wetu anatosha kabisa kukuwa deputy governor for Lamu County. Anatosha huyu msichana. Licha ya gavana Timami na mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Mudhama kuwarai viongozi kuepuka siasa katika hafla hii na ili kumpa hayati heshima ya mwisho, baadhi ya wanasiasa waliohudhuria hafla hii walianzisha midahalo na malumbano ya kisiasa, huku siasa za mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya zikishamiri. Dadangu Mudhoni ambaye amesema kwamba huku hakuna mlima. Mimi nataka niwaambie kwamba injili ambayo naibu rais amekuwa akihubiri ni kwamba wanamlima waungane. Naibu rais hajawahi hata siku moja, na kama kunaye aliyemsikia anikosoe, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mlima uungane pwani wasiungane. Zaidi ya wabunge 10 na ambao waliambatana na naibu rais Rigathi Gachagua katika kuhudhuria hafla hii walitoa onyo kwa yeyote aliye na mpango wa kumbandua naibu rais, wakisema kuwa mswada huu hautaona jua la mchana ufikapo bungeni, na kusisitiza kuwa ni sharti naibu rais atamatishe hatamu yake. We need to remind them that there is a time when the government of Kenya Kwanza was being formed during the campaign of 2022. There is a group of people who never wanted the deputy president to be the deputy president. But the deputy president became the deputy president by the will of God and by the votes of the Kenyan people. We want to tell them, no any strategy that they are developing of sabotaging the deputy president or even plotting anything or bringing in cheap campaign, it will not separate him with the people of the Republic of Kenya. Nataka ieleweke hivyo. The deputy president is not a deputy president by choice. He is a deputy president and he has to complete his term. So any program that they are bringing in, trying to undermine him, trying to show that he cannot work, hiyo story ni ajaba. Hiyo story iendi mahali na tunawaongojea bungeni wafike. Ama mnangani watu wetu. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu, mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina, mwenziwe wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo na Ketu wa Ruguru, viongozi hawa walisuta wenzao wanaounga mkono mgawanyiko katika serikali ya Kenya Kwanza, wa Ruguru akimpiga vijembe mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Lamu Mudhoni Marubu. Jibu ni kwamba mlima waungane, pwani waungane, Nyanza waungane, halafu sote tuje tuungane kama Wakenya. Na kwa hivyo nadhani si sawa. Hata mataifa, hata bara huungana. Tuna African Union, tuna European Union, tuna United States of America. Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waafrika tutasema tuungane as African Union, halafu European Union watuambie kwamba tunafanya makosa kwa kusema sisi tuungane. Na kwa hivyo muungano tunaotafuta wa mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man one vote one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man one vote one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer one shilling watakuja tujadiliane. Wale wanasema one car one shilling, tutaungana sote tuzungumzie hayo. Ni vizuri kuheshimu wapakwa mafuta. Upako, naibu rais aliyeketi hapa alipakwa mafuta kwa njia ya kuapishwa wakiwa na mheshimiwa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Jameni, tuheshimu rais wetu William Samoei Ruto na tuheshimu naibu wake Rigiji ambaye amekaa hapa na makosa yake ni kusema tu watu waungane. Siku hizi nikimsikiliza dadangu Mudhoni,
karibu kidogo anatenga yeye ni nani na ametoka wapi, tabia, utamaduni na mambo ambayo inatuelekeza kwa jamii. Vile ndugu yangu senator alivyosema, wale mnatusikia tukiongea kule mlimani, bahari na wapi, sisi wote ni wa Kenya. Lakini tuambiane ukweli, siasa sio kanisa. Siasa si ACK, si IPC kwa heshima mingi. Siasa ni ya kila mtu. Uza soko yako, mwingine auze yake. Ndio ndugu mpendwa Isa Timami, tulipokuja hapa tukaporomoka hapa hata tukiwa na chama ya UDA, gavana wetu hakupata kitu. Gavana pia wa Jubilee hakupata. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Isa Timamu akapita katikati yao kama Musalia Mudavadi na amekalia kiti ya gavana. Matamshi ya Waruguru yalichochewa na kauli ya Marubu aliyeonekana kusuta formula ya ugavi wa rasilimali za taifa almaarufu one man one vote one shilling, ambayo alisema kuwa inalenga kunufaisha tu eneo la mlima huku zikiwanyima wananchi wa pwani fedha za maendeleo. Sasa itakuwa makosa sana nikikaa chini bila kumrudishia ndugu yangu anaitwa Ngogoyo. Anasema sisi bora tusiguse mlima. Lakini sasa hapa kwetu wewe Ngogoyo, unaona mlima kweli? Hapa si ni bahari? Hapa si ni bahari? Mimi ninasema, kusema tu kweli, it is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having. But we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region where our interests, either development or economy, are not aligning. Nyinyi mkisema mheshimiwa Ngogoyo, one man, one vote, one shillings. Iniondole mimi Lamu yetu 1 billion Kenya shillings. Mnataka sasa tusaidiane namna gani? Hiyo siasa ichukue pesa yote ipeleke kwenu, wapi? Murang'a, ipeleke Nyeri, ipeleke Kiambu, na sisi watu wa Lamu twende wapi? That politics is not aligning. Tunapenda the fact that we are communally, we communally share one heritage. In the sense that sisi kama jamii ya Kikuyu tuna vote for the presidential candidate as one team. Yani Mkikuyu mwenye ako Kisumu, Mkikuyu mwenye ako Lamu, Mkikuyu ako Murang'a na ako Nyeri, when it comes to the presidential vote, we vote as a block. And that is why the votes of the Kikuyu community counts. And they count because we vote as a block. That is called communal integrity or communal cohesiveness. But then, when it comes to regional alignment and development, Mheshimiwa Ngogoyo, sisi kidogo tunasema, hata kama tugusi mlima, na nyinyi musiguse bahari. Ama mnasema namna gani? Tuatugusi mlima na wasiguse nini? Kwa sababu sasa siasa ikiwa ni regional, maendeleo ikosekane Tana River, mahali ambao Wakikuyu wako kule Tana. Ikosekane Mpeketoni ambao Wakikuyu wako hapa Lamu, hata wamemchagua Muthoni. Tunaangalia factors mingi kwa maneno ya Division of Revenue Bill, kwa sababu sitaki raia wapotoshwe. Kuna ile formula ambayo iliwekwa miaka mitatu iliyopita kule Senate. Na saa hii muda imefika. Senator Githuku, Senator John Nyoto na wale wengine watarudi kwa Senate. Waangalie Lamu County. Kumekuwa na rural urban migration. Kuna watu waliotoka kaunti zingine wamekuja, shida zenu, poverty index, maneno za wamama na shida ambazo mnapitia. Kwa hivyo hiyo ndio inaelekeza ugawaji wa fedha. Kwa hivyo mweke gavana wenu mbele, viongozi wenu mbele, na sisi tukisikia sauti ya Lamu tutapiga makofi kwa sababu tunaelewa mumetushika vizuri hapa mashinani. Kwa hivyo gerekia dwa nyumba mutikenderio meme itae na kureire mokaino kama kimenyaga atirire kwa ngai ati niende muciaro itago ajikwa waruguru na gutie mudu tari gwake na gutie mudu tari nyina niende awoire jarirwa kirima. In fact governor, ningeomba kama nilizaliwa hapa mambo yangu ingekuwa mzuri. Ile mlima iko na joto, ile shida iko huko inatokota kutokota. Huku haya ya kijiri, seneta wa Lamu Joseph Githuku alitoa wito kwa naibu rais kutimiza ahadi za serikali kwa wakazi, akiteta hali mbovu ya shule na barabara katika kaunti hiyo. Hapa tulikuambia kuhusu barabara zetu, na tukakwambia tunashukuru serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, waliweza kututengezea barabara kutoka Gamba ikaja mpaka Mkoe Jeti. Na tukashukuru kwa sababu tulienda sisi kama delegation ya leaders, tukamkuta president na akatupatia, the former president. Tunashukuru kwa hiyo kwa sababu ya the current president was the deputy president by then. Mlipokuja hapa tukakwambia kwamba kuna barabara zetu ambazo ni za jadi na ziko na shida sana.
Barabara moja kati ya rais alisema kwamba itashughulikiwa katika muda wa wiki tatu. Ni barabara ya kutoka junction ya Polytechnic Mapenya mpaka Mkunumbi. Alituambia kwamba hiyo barabara akirudi Nairobi after 3 weeks hiyo barabara itaanza kushughulikiwa, na mpaka leo hiyo barabara haijawahi kushughulikiwa. Wananchi hao wametoka Mapenya, Mkunumbi na kwingineko, wamebidi wazunguke njia ndefu sana wakiaccess Mpeketoni Town kupata huduma zao. Hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais limekasirisha hao wananchi, na lazima naibu wa rais lazima niseme. Jambo lingine, nataka nikuambie ukweli kwa sababu mimi ni truthful man hapa. Watu wa Kera wameleta ufisadi kutoka Coast Region, wameileta hapa kwetu Lamu. Ukikuta zile barabara zinatengenezwa hapa, mara mwi inamwagwa hapa, ingine inamwagwa pale kidogo, after 3 days hakuna barabara, wananchi hawezi kuaccess mahali wanaenda kwa sababu barabara inatengenezwa vibaya. Ufisadi umekithiri hapa kaunti ya Lamu kwa sababu ya viongozi fulani ambao wanashirikiana na watu fulani kufanya ufisadi, ati ni barabara wanatengeneza na hakuna barabara wanaunda. Seneta mteule Shakila Abdalla alitoa wito kwa serikali kuondoa mbwa wanaotumika katika upekuzi wa wasafiri vizuizini, matamshi ambayo naibu rais aliyapinga Abadan Katan, akisema kuwa ni sharti maafisa wa usalama waache wafanye kazi yao bila mwingilio. Mheshimiwa, tunafurahi sana sisi Lamu, usalama umeimarika. Tunashukuru Mungu. Lakini tunaomba kitu kimoja. Katika hizi roadblock kuna majibwa ambao yale majibwa kikwetu Kiislamu ni makosa sana ukitegemewa na jibwa ama mzigo wako ufunguliwe unuswe na majibwa. Mheshimiwa Gashagwa, tuko tayari kuvurugwa, sisi tunakorogwa na maskari ndani na nje. Tuondosheni majibwa. Majibwa hatutaki kwa roadblock. Sisi Waislamu tunaomba mtuheshimu hata sisi dini yetu. Majibwa yaondoke, tufanyiwe search kwa njia yoyote, lakini hatutaki majibwa. Maofisa wetu wa usalama, county commissioner and your team plus ile multi agency team ambayo iko katika hii county, mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi. Na Mheshimiwa Shakira, usijali, unajua sasa hao maafisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Unajua sasa kila kazi iko na binu yake. Si ndio? The crimes in Lamu are complicated. You are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Ndio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa uwezi pea hongo. Si ndio? Uwezi pea hongo. So hata sisi pahali rais ako, pahali mimi niko, hizo zinatumika. It is the only method so far in the world to detect explosives so that they are not a danger to society. So hapo mtuvumilie kidogo. Si ndio? Mungetaka officers wetu wapewe nafasi wafanye kazi yao? Yeah, tunataka officers wetu wapatie nafasi. Gashagwa, na ambaye aliepuka matamshi yoyote ya kisiasa, alitoa hakikisho la kuimarishwa kwa usalama na maendeleo katika kaunti ya Lamu, huku akisifia umoja wa viongozi katika kaunti hiyo. Nothing to do with the crime of terror. Sio kitu rahisi. Na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Serikali inatumia pesa mingi sana katika kaunti ya Lamu because of the threat of terrorism. So dadangu, just allow us for now. Sudi Sheikh, Mungaika Goya, Faraga TV, kaunti ya Lamu.